katika act 3 ya kitabu kinachoitwa The Dilemma of A Ghost Act, ambapo anakuambia when 6 months pass, Ato and Eulalie are shown to have come to spend a week and on his elder uncle's compound. Kwa tuambia baada ya miezi 6 ndoa yao, tutakuja kuona Eulalie pamoja na mumewe Ato wakawa wameenda kumtembelea mjomba wao. Usiku wakati amelala Ato, tunakuja kuambiwa akaota. Tuambia it is where Ato dreams of the two children fighting, compromising and finally decide to sing a song. Katika ule usiku akawa ameota kitu kinatokea, akawa anajaribu kuota. Katika kuota kwake huku aliota kuhusu watoto wawili ambao walikuwa kirumbana wakiulizana juu ya jambo fulani. Sasa hapa kuna wimbo unajitokeza. Hapa inaonekana kama kuna mzimu uliokuwa ukifanya kitu fulani. Kwa hiyo mzimu uko umemtokea kwenye njozi, ambapo ndo tunapata jina la kitabu Ghost, yani Dilemma of a Ghost, yani hali ya sintofahamu iliyokuwepo katika mzimu huu. Kwa hiyo mzimu ulikuja katika ndoto, lakini ukiwatumia watoto wawili wakiongea katika mazungumzo yao katika kubishana kwao. Anakwambia one early morning, huo ni wimbo sasa uliokuwa kiumbwa katika ndoto. Sasa one early morning when the moon was up shining at the sun, I went to Erimina Junction, and there I saw the wretched ghost going up and down singing to himself, shall I go to the Cape Coast or to Elmina? I don't know, I can't tell. I don't know, I can't tell. Haya ilikuwa ni maneno yaliyokuwa yanatoka katika ule mzimu ukijiuliza niende wapi, Elmina au niende Cape Coast. Kwa hiyo mzimu wakati unatembea tembea haujui kwenda kulia wala kushoto, ukawa unajiuliza uende wapi, Elmina ama Cape Coast. Kwa hiyo hata mzimu ulikuwa katika hali ya sintofahamu. Msanii anajaribu kutuonyesha nini? Hapa anamtumia Ato kana kwamba ni chombo ambacho yupo naye katika hali ya sintofahamu. Aoe Mwafrika, mtoto kutoka kwa Mensa, ama Yao Mensa. Yao Mensa ilikuwa ni familia nyingine ambapo kulikuwa na binti ambayo alikuwa amemwandalia Ato aje aoe. Lakini Ato tayari kwa shao wa Amerika. Sasa wenzake wa Afrika wataki aoe wa Amerika, lakini yeye anataka aoe wa Amerika. Sasa ndani ya kitabu kinaendelea kuwa katika hoja ya kimarumbano. Kwa mpaka anaingia kuota kuhusu mzimu, ambapo huo mzimu ulikuwa ufahamu ende wapi, Kosti ama Elmina. Tuendelee. Alipoamka naona tunaonyeshwa kwamba alienda kumsimulia mjomba wake kuhusu ndoto ile, lakini bado hakuweza kupata jibu. Nakwambia, the song in his dream reminds him of the childhood, and he argues that one of the urchins looks like him when he was still so young. His elder uncle, Petu, tells him that he will tell the grandmother, and here's what she says, has to say all about, although he does not like afternoon dreams. Basi mjomba wake Ato akawa anamwambia, labda tujaribu kumsimulia bibi yako aweza katuelewesha nini maana ya hii ndoto. Penzi mtazamaji wa Black School TV, nikiendelea kudodosa katika hii sura ya tatu, katika hiki kitendo cha tatu, ama act 3 ya kitabu kinachoitwa Past, kitabu kinachoitwa The Dilemma of a Ghost. Basi msanii wetu anaendelea kutugusa na kutupeleka moja kwa moja. Hapa bado tuna mazungumzo. Ato anasema, but how can you through them, Ato anaendelea kuzungumza katika mabishano hapa, ni kwamba Ato's family in Eulalie, it is also that act to show that another conflict between Ato's family and Eulalie due to the reason that Eulalie throws away the sack bundle contains the snail. Katika hii sura wakati bado Ato anaendelea kuwaza, wakati bado Ato anaendelea kutafakari njozi yake ama ndoto yake, kuna mgogoro mwingine unaingia, kwamba Ato anaingia katika mgogoro na Eulalie kwa sababu Eulalie alitupa konokono. Naomba tu nikwambie snails ama konokono ni moja ya chakula bora kabisa kwa watu wa uko Ghana. Sasa mama yake na Ato alikuwa amemletea zawadi mwanaye. Sasa Ato unaambiwa wakati amehifadhi ndani ule mzigo, Eulalie yeye akautupa nje. Sasa Ato anaingia kwenye mabishano. But how can you throw them away just like that? Haven't you seen snails before? Kwa nini umetupa konokono wangu? Hujawahi kuona? Eulalie akasema, my dear, did you see a single snail crawling on the streets of New York all the time you were in the States? And anyway, since snails eating them are entire different things. Akamwambia, mwenzangu,
Tangu umekaa Amerika, je, ushawahi kuona konokono? Hata kivuka tu mitaani, kwa tunakuja kuona jinsi gani Amerika unaonekana ni usafi kuliko Afrika. Na katika kitabu hiki Ato naye anajibu, but at least you could give me to my mother to cook for me alone. At least ungemwachia mama yangu akapika kwa ajili yangu. Monk akasema, mom, Ato's morning sunshine had thrown away the snacks we gave them. Sasa hapo Monk akaenda kuropoka kwa mama yake. Ambia mama, mke wa Ato ametupa zile konokono zako nje. Ndio maana akatumia zile akasema Ato's morning sunshine, kwamba jua la asubuhi la Ato. Hapo tunaona kama hyper ama symbolism, amejaribu kutumia lugha ya picha fulani, yani kumfananisha Eulalie na kama lile joto la jua la asubuhi. Anasema, Eskom, is true that your wife has flown away the snails I bought? Who informed you? That is not important, but it is true. Sasa Ato akasema, she does not know how to eat them. Hapa Eskom akaja kumuliza mwanae, kwa nini umetupa konokono wangu? Akasema, hapana, msamehe tu, sababu yaweza kuwa labda hawafahamu. Sasa mgogoro unaendelea kukua kwa sababu ya swala zima la konokono. Na katika akti hii tunaendelea kuelezewa bado kuko na malumbano haya. Akamwambia Eskom mama yake, "You really? All the time I have been quiet as if I were a tortoise, but I have been watching, hoping that things would be different, at least in this house." Ato akajibu, "Are you still harboring this grievance?" Eskom, "Do not annoy me, please. How can I forget? I had traveled miles to come and visit you and your wife. And if you threw my gypsy into my first and drove me out your house, how can I forget?" Asa mama yake na Ato anajisikia vibaya. Kwa hapa tunapata kuona conflict kati ya Eulalie na mama yake Ato. Lakini pia familia nzima ya Ato ilikuwa haimpendi Eulalie kwa sababu ya tabia zake. Na mama yake analalamika hapa, safari kubwa nimefunga, nimewaletea zawadi wanangu, alafu kweli unamtupa konokono ama unatupa chakula cha thamani? Konokono ilikuwa ni chakula cha thamani sana kwa watu wa Ghana. Sasa katika hiki kitendo ama act 3 tunapata kujifunza namna gani swala zima la mila, I mean culture, na sasa katika eating taboos. Wenzetu wa Ghana wanapenda konokono, lakini America hawajui kuhusu hicho kitu. Kwa msanii katika sura hii ya 3 kajaribu kinagobaga kuelezea the issue of culture. My dear listeners and watchers, hii ni Black School TV. Msimuliaji wako na mchambuzi wako si mwingine ni Teacher Black, the man of literature, kutoka Black School of Linguistics and Literature. Hujakosea sana ukiniita Okechuku Waikemefuna Chineke Emeke Amake Igwe. Tukutane tena katika sura ya 4, amini katika tendo la 4 na tendo la 5, yani Act 4 na Act 5.